Hi guys, mambo vipi, karibuni tena. It is Hala Style, channel ya kupendwa kwa ajili ya mishono mizuri kabisa, mishono classic, mishono inayokwenda na wakati. Tafadhali kama ni mpya kwenye channel hii na ni mgeni mara yako ya kwanza kuiona, subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya. Na hapa tunaweka video mpya kila siku za mishono mbalimbali, mishono mizuri sana ya vitambaa, vitenge, design mbalimbali za mishono, magauni ya tights, magauni ya solo, design tofauti tofauti za mishono ambayo ina trend kila siku. Guberi, bwanga, kaftan, bubu, magauni ya tights, magauni simple na kadhalika. Vyote unapata kuona kupitia channel yetu hii pendwa ya It is Halwa Style. Tunakuwekea kila siku vitu vipya vizuri, mishono classic kabisa inayokwenda na wakati. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, na tafadhali angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujionea design pambe nzuri classic tunazokuletea hapa kila siku It is Halwa Style. Kusubscribe ndo mpango mzima mpenzi shabiki wa It is Halwa Style. Hapo utapata kujionea mambo mazuri kabisa, mambo matamu ya fashion design mbalimbali zinazotoka kila siku tunawekeeni hapa, mishono kadha wa kadha, design mpya zinazotoka kila siku za kisasa zinazopendeza zaidi. Natumai utapata idea au wazo lolote jinsi gani utakavyo design kitambaa au kitenge chako katika muonekano mzuri na mpya na wa kisasa zaidi. Asante sana kwa kufuatilia It is Halwa Style. Tunatumai na tunatumai umeenjoy kuangalia video hii, na ukiangalia mpaka mwisho ndipo utakapoweza kujionea mambo mazuri, mambo matamu, mambo classic kabisa ya kisasa. Hivyo mpenzi shabiki wa It is Halwa Style, comment yako ni ya muhimu sana. Tupia comment yako hapo chini kudiscuss chochote kinachohusiana na fashion, mambo yote mazuri yanayohusiana na It is Halwa Style, mambo ya urembo wa dada tuna discuss hapo sehemu ya comment. Kwa maoni na ushauri au chochote kinachohusiana na fashion unaweza kaweka hapo chini, inakuwa inapendeza kabisa. Sisi tunawapenda sana, na jukumu letu ni kuwaletea vitu pambe, vitu vizuri, vitu classic hapa It is Halwa Style. Natumai umeenjoy kuangalia video hii mpenzi shabiki mtazamaji wetu It is Halwa Style. Na kwa video nyingine tofauti tofauti, tafadhali subscribe na bonyeza hiyo kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka vitu vipya. Natumai umeenjoy, tukutane tena baadaye. Bye.